Kule mwituni mambo yakabadilika na kuwa mabaya zaidi. Byong-in akampata malkia na kuanza kumfukuza. Kule Lady Choi akajaribu kuzuia pale, lakini aliishia kupigwa panga tu. Hong naye akajaribu, lakini ikawa no way out. Malkia akajikuta mkononi mwa Byong-in. Jamaa akamkamata shingoni, anamuuliza yeye ni nani na akamfanya nini binti ambaye yeye anamfahamu. Jamaa akakiri kwamba yeye sio yule ambaye anamuhisi, na ni ukweli ambao ni bayana kabisa. Amekuwa akiishi kwenye mwili wa huyo binti tangu walipomwokoa kwenye maji siku ile. Kwa hiyo ikabadili mtazamo mzima wa Byong-in na akaamua sasa kumsaidia ili tu binti aweze kuwa salama. Basi akaanza kupambana na watu wake yeye mwenyewe, lakini wakiwa kule mwituni, Salso mzee wa mishemishe akaja na kuanza kupambana na Byong-in. Basi wawili hao wakaishia kupambana na mwisho wa siku Salso akamchoma kisu Byong-in. Kuona muda wake umeisha, akamshika malkia na kuamua kukimbia naye. Alipoona mambo yamemkaba zaidi, akampa malkia barua yenye saini za wazee waliokuwa wakiplot uhaini hapo ufalmeni, ili tu iwe kama namna ya kumlinda hivi dhidi ya hao wazee, na kisha anaambia kwamba akimbie kabla hao jamaa hawajamjia. Malkia gundua muda wa Byong-in unamwishia, akamwahidi kwamba atamsaidia Soyong ambaye ni malkia. Bongwan huyo kisha akakimbia zake huko mwituni. Huko nyuma Salso akamfikia na kumuua Byong-in. Malkia akalazimika sana kujificha mwituni akiwa mwenyewe. Mchana ukageuka usiku, mara malkia anaangalia tu ile barua, haelewi hata aitumiaje. Akaanza kulalamika tu kama kaida yake. Mara mfalme akaja na kumkuta hapo. Basi malkia akaanza kulia mkononi mwa mfalme. Anaambia namna ambavyo wale watu wakina Choi wamefariki sababu yake yeye tu. Lakini kufika kule alikojificha mfalme, kumbe wadada wako poa tu. Kumbe ule upanga haukumkuta Choi, alishakuteleza tu, kwa hiyo ukapita juu. Salso naye akarudi ikulu na kumpa feedback mzee kwamba mwanae aliuawa na watu wa Donghak. Anasema katika wale watu alikuwepo mfalme. Kumbe Donghak believers hawa ni watu ambao wanashirikiana na mfalme. So alienda kule ili kuorganize vizuri ili aweze kurudi. Sio kwamba ameenda kule kufanya ma resistance yaishe au nini. Ndio mzee kujua jamaa yuko na hiyo force ambayo anapambana nayo, na mzee baba mwenyewe yani mfalme ndo anayeongoza. Huko mjini Surya akaanza kutia posta za kusema kwamba mfalme yuko fresh tu, hana tabu. Mmoja walioona hizo posta alikuwa ni baba yake malkia. Kwa hiyo akaanza kutuliza pressure. Lakini jioni hiyo Manbuku akiwa jikoni akawa amekaa kwa huzuni kwenye jiko lake pale, analia kwa sababu tutos lake God Lady Choi hayupo. Ndio onyesha siku za mwisho kabla ya kuondoka alikuja kwa jikoni na kuadmit kwa Manbuku kwamba anampenda sana, kisha akamwaga. At present sasa Manbuku akaamua kustaafu upishi, maana hakuna kinachomfurahisha sasa. Hakuna hata malkia wa kumkorofisha wala Choi wa kumpenda. Meanwhile wazee vichwa vyao modo sana, wanaongea kuhusu mabandiko ya kwamba mfalme yu hai. Wanaanza kama nani atakuwa na ubavu wa kufanya hivyo, na kwanza kwao kote hawakufikiria kwamba Surya anaweza fanya hilo jambo. Kwa hiyo wakamwanza kwamba atakuwa ni Byong-in labda. Kumbe amesha danji zake, na muda huo wote mfalme yuko na watu wake wanapanga kuvamia ufalme. Uzuri wako na ile leta ya uhaini ambayo wamepewa na Byong-in, ambayo ina listi ya watu ambao wote walikuwa wakihusika na rushwa hapo ufalmeni. Kitu pekee ambacho wanapaswa kuhofia ni namna ya kurudi ufalmeni. Basi, lakini ghafla Royal Chef anatokea katikati yao, na baada ya kusikia kinachoendelea akaamua na yeye kujoin hilo jeshi linalorudi kule ufalmeni. Na hapo issue ya mfalme kupasishwa kwa mtu mwingine ikawa karibia. Hivyo wanabidi wafanye mapema kurudi ufalmeni kule kabla ya mtu anayefuata hajawekwa. Na mzee Jogeum akaanza kususpect kwamba spy anaweza kuwa court lady wa Grand Queen, ambaye Grand Queen anaamini kwamba ni kipofu na ni kiziwi, kwa hiyo hasikii lolote. Mzee akamjaribu na upanga, lakini wala hakutikisa hata unywele, kwa akatoka salama, lakini kwa muda tu, maana mzee baadaye alimkamata akituma message zake za maji na kumua hapo hapo. Huko pembeni mmoja wale rebels wakawa wakijiandaa kuingia ikulu bila kuonekana na yeyote, lakini kabla walihakikisha kumlaza sehemu salama na kistaarabu Byong-in yule ambaye aliuawa na upanga wa Salso. Basi kule ufalmeni siku kubwa ilikuwa imewadia, na watu wakaanza kujiandaa na sherehe za kumweka mfalme mpya katika nafasi, huku mzee Jogeum akijiandaa kuhakikisha kwamba nguvu zote za nchi anazipata nazo, akimtumia huyo mfalme ambaye ni puppet tu. Lakini cha kushukuru, mfalme na malkia walikuwa tayari njiani kuelekea huko, wakiwa kwenye kati ya mizigo ambayo inapeleka chakula ufalmeni. Lakini wamefika tu, kwa bahati mbaya mzee Jogeum kwenye tembea zake hakuta hilo swala la songa. Akaamua basi akaguu kwamba hizo kati ni za nini, akaingiza mpaka upanga ndani kuona kama hakuna mtu kweli. Lakini basi kwa neema ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni gari lingine kabisa, walienda kulikagua, na hapo ilikuwa tayari ile sherehe inaenda kuanza. Basi wakaingia ndani. Kwanza mfalme akakutana na yule mtumishi wake, wanaongea mambo kadhaa, mara honi ikalia kuashiria kwamba mfalme mpya anaapishwa. Grand Queen na mzee wako tayari kumweka wakfu yule dogo chapchapo na wai.
Mara wakaona muhuri hauonekani, na bila huo mzigo hamna lolote ambalo wanaweza wakalifanya. Nani kauchukua? Si mwingine bali ni Kim Wan. Maana wakina Hong walimwambia kwamba akifanya hivyo atakuwa amesaidia mission kubwa sana kufanikiwa. Nakumbuka kwamba huyu dogo kwa muda sasa amekuwa akipata position za kawaida sana. Kwa hiyo amekuwa ni kama anapoteza muda tu hapo ufalmeni. Hapo wale watu wa Donghak nao wakafanya yao kuingia ikulu, wakisaidizana Manbuk, Choi pamoja na Hong. Mzee Kim alipoona Saadi umri umeondoka, akajua tu kuna kitu, hivyo akaagiza masoja wote warejee pale ikulu waweze kupalinda. Najua hapo hana wasiwasi sana, maana ana risasi kabisa ambayo ameagiza kutoka Ulaya. Akampa Salsu kwamba aitumie endapo mfalme na malkia wakatokea. Wale jamaa walipotokea akawashuti. Japo ya kwanza ilienda kwa malkia. Mfalme alipobaki pale kuzubaa ndo akapigwa ya pili. Mara prince akamwona yule mtu akaja na kummaliza, kwa hivyo akawaokoa wale wawili. Wakati ile valangati inaendelea pale, mara Bongwani akaamka katika mwili wake halisi na kuamka kwenye koma aliyokuwa nayo. Bongwani akaanza kukimbia mule hospitali moja kwa moja mpaka kwenye duka la vitabu kuangalia historia ya Joseon. Lakini kufungua kitabu akakuta hawamuiti Cheoljong tena bali wanamuita Cheoljo. Na kutokea hapo sasa rekodi zinaonyesha siku za mwisho zilikueje. Kumbe Cheoljong ni mzima, risasi haikumpiga pabaya, na malkia naye amerudi kwenye mwili wake. Mzee Kim alipoona mfuasi wake kafa akaamua kutoka mwenyewe kumwona mfalme, lakini mfalme akaishia kushinda tu, alimchakaza mzee vibaya sana kwa upanga. Najua hapo akagoma kumuua. Anaambia mzee, unabidi uishi aibu yako. Unataka kumwachia nani kwani? Kisha akatoka kwenda kureclaim ufalme wake. Lakini mara ghafla malkia akapoteza fahamu sababu ya kupoteza damu nyingi sana. Lakini akafanikiwa kutoka salama tu, maana daktari alimsaidia chapu na mtoto naye akawapoa tu. Kisha akaenda kwa Grand Queen na kumpa taarifa za kwamba rasmi anatolewa ikulu na kupelekwa kuishi huko kwenye maisha yenye tabu sababu ya uhaini pamoja na kwenda waga. Lakini huyo mwanamke waga na maneno sana. Akanajaribu sana kusema jambo ili basi waweze kumwachia, lakini wazee wakawa hawana muda. Mfalme kisha akaagiza wazee wa baraza waingizwe jela kwa miaka 3, maana wote walikuwa wezi tu. Lakini before that watembezwe tembeo la aibu mbele za raia, akiwemo mzee Kim Jong-geum. Basi muda ukapita na Soong akawa si mtu wa kuwaza kufa na vitu vya design hiyo. Akaamua kurudi kwenye eneo ambalo mambo yote yalitokea, na kisha akakuta kuna scratches kwenye jiwe kumaanisha kwamba Bongwani alikuwa akichora kipindi hicho. Basi Kimwani naye akapewa nafasi ya kuwa mkurugenzi wa wizara ya mambo ya nje sababu ya msaada ambao aliotoa kipindi kile cha kumwokoa mfalme. Basi wako hapo yeye na Hong na Prince wanachekelea kweli. Naye mfalme akaamua sasa rasmi kuwapa watu wake nguvu, kumaanisha kwamba wawe na haki ya kuchagua kwamba nani kuingia madarakani na nani ambaye sio. Sasa kurudi maisha ya sasa, Bongwani yuko anacheka sana akitazama picha ya mfalme katika kitabu moja hapo cha Joseon, ambacho ni picha waliomchora siku ile akiwa pale ufalmeni, alafu anafanya utani mbele yake. Sasa huku kwa Korea historia imejiandika upya, tofauti kidogo na vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Sasa hivi jamaa hafukuzwi bali anatafutwa alindwe, maana alishia kuvujisha ujinga mmoja mbaya sana ofisini kwake. Kumbe yeye alifix CCTV kamera kule kazini na kupelekea zile footage za mwizi katika ofisi kuonekana. Hivyo muda wote huu walikuwa hawamfukuzi ili waweze kumfunga, hapana, walikuwa wanamfukuzia ili kumpongeza, na sinema inaishia hapo. Mimi ndio kusogezea recap hii tangu mwanzo. Naitwa Winani.